Umemwona bwana wako na maswazi kwenye guesti. Nani? Guesti ipi ya bondeni au ile ya juu? Bwana wako na maswazi kwenye guesti wao anaambia nikufuatilie ndio nilomuona guesti anaingia na maswazi njoo fumanie shoga yangu njoo. Hello! Wewe umeingilia mambo ya mwanao, sasa tunakuingiza. Mpumbavu mkubwa mzee mtu mzima ovyo una haya ndefu kama kichaka. Kwa kelele mlizokuja nazo hapa. Mwanangu mimi hata lipa chochote. Na lolote mnaloona inawezekana kufanya nyewe fanyeni. Vipi mwanangu umekunja uso kama umechomwa mkuki? Kwa hiyo nimekuchoma moyoni, nimekuchoma rohoni. Sitaki matatizo. Suspense.